The extra 100 nilipata, nitapata kupea babu yangu kwa sababu pia ako na shida na mambo kutembelea hospitali hapa na pale. Yeye ndo nimemchagua kama Valentine wangu. Nilitumiwa text na Lotto ati nimeshinda. Ai, niko na hii hapana. Juu nikisema niko naona ni uongo kwa sababu nikitumia hiyo ni ya Lotto nili najua kuna venye utuma codes. So unatuma alafu inakwambia ya 4 PM hujapata code ilikuwa hii. It's so different from what your code was. So nikapata nyingine ikaniambia hongera sijini. Hongera. So kitu kwanza nilifanya, najua nimekuona nikiona wase wakipata wananunua credit. Nikasema acha kwanza niende tu credit kwanza. Alafu nitume 2K kwa account ya mtu hii. Ikakuja 77 na kitu. Nikasema kumbe nimeshinda simu sana. Changamuka, cheza Lotto. Spread the Lotto love this February with the Lotto Valentine's jackpot. Play now and you can be one of 6 lucky winners to take home a guaranteed total of 1.2 million shillings this Saturday. Over 10 million shillings is up for grabs this Valentine month. Simply match your 6 lucky numbers to win 25,000 times your amount. Changamka, cheza Lotto. Send between 50 shillings and 1,000 shillings to paybill number 777-000. Account name Web. Or play online at mylottokenya.co.ke. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.